Bama oye! Bama oye! Aduanyo ba murega! Murega fio! Mwadhani ya gosho! Doka kumera kahida kuera na horowa manega kinya! Nadereda dumere ya telere! Kahida kumanwa nega kinya! Murega tuina karobu hamwe! Wacha nipande hapa juu! Relax, relax. Hapana ogopa. Hapana ogopa. Hiyo ni kitu kidogo hiyo. Relax, relax. Tulia. Bama hoye. Bama hoye. Relax. Hapana kuwa na wasiwasi. Haya, haya. Tuko sawa. Haya, tuko sawa sasa. Ni vijana wachache wanataka kuvuruga amani, lakini mambo iko sawa na tutaendelea kuhubiri injili ya amani, injili ya kuwaleta Wakenya pamoja na injili ya maskini kujikomboa katika uchaguzi wa 2022. Bama oye! Mbona leo mko chai rangi bana? Ruto oye! Ruto oye! Ruto oye! Kumena na wito wotige tomba Igoro na deshi nyitane Pere pepepe maya ya. Mimi nimekuja kuambia watu wa Mombasa wanaopenda, we are team hustlers na 2022 barabara ni hiyo. Mungu awabariki. Sasa wacha tumkaribishe Sonko Ray.